Hey, what's up everybody? It's official OG Monix na hii ni hip hop culture. Kila mtu anaelewa jinsi gani maudhui ya hip hop huwa ni mazuri. Despite ya kwamba kuna watu wa kwenye wanachukulia hip hop kama uhuni fulani na kuna wana hip hop pia wanafanya ule uhuni, wanafanya hip hop ionekane ya kihuni. Sijapenda kwa kweli. Yaani sijapenda kabisa. Lakini kuna mwamba mmoja ni kama wanavyosemaga mwamba wa Lusaka. Huu ni Disaster Vina. Na washikaji home dili kija unapindisha sera inaumiza mwamba kutoka kule Mbeya, kutokea kipande cha Dar es Salaam. Huyu jamaa anafanya vizuri sana kwenye hip hop na jana amerelease ngoma yake mpya ambayo inaitwa Chupa Moja ya Ziada. Kwa mashabiki kindakindaki wa Disaster Vina, hii sio ngoma mpya kwao. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni ni ngoma mpya. So hujachelewa kwa sababu tena wewe utaenjoy sana kwa sababu utakuwa una vitu vingi vya kujifunza. Sisi wengine ambao tunafuatilia Disaster tushaona vingi, tunatamani ngoma mpya, lakini wewe una ngoma mpya za kufuatilia. Kuna albamu zimetoka kibao, kuna The Vertella album. Oh, Disaster Vina mabibi na mabwana ni The Vertella. Kuna hiyo The Figure Father ambayo ndo latest. Kuna albamu za nyuma huko inaitwa Jesusta. Naweza nikagusia kidogo, unajua kwa nini Jesusta? Ile ilikuwa Jesus. Disaster alikuwa anampenda sana Jesus. Kwa alitamani kujita Yesu wa Tanzania, ndo ikaja Jesusta. Tutaongea mengi nilishawaambia. Lakini tuende kwenye pointi. Januari 6 mwaka 2024 Disaster aliachia albamu ambayo ilikuwa inaitwa The Figure Father album. Ndani ya albamu hii kulikuwa kuna track kama 20 hivi, ambako track namba 4 ilikuwa ndo Chupa Moja ya Ziada. Nadhani naweza nikazimation kwa haraka haraka. Track namba 1 ilikuwa ni A Father Figure intro, namba 2 ilikuwa ni A Note Hero, namba 3 Wachezaji wa Timu, namba 4 Atia, namba 5, namba 5 Mbuzi, namba 6 Chupa Moja ya Ziada. Okay, sorry, nilisema namba 4 ni namba 6 Chupa Moja ya Ziada. Namba 7 ni Achia Jala, namba ambayo amefanya na Kala Moto. Namba 8 ni Walidi, namba 9 ni Walidi Jeusi ambaye amefanya na Baraka the Prince. Namba 10 ni Mwana Sesere amefanya na Dashi. Disaster akifanyaga na Dashi inakuwa amazing sana, ambapo last album ile The Vertella ilikuwa ni Mwanajua. Alikuwa malaika wa ndoto zetu wote, walimuita Mwanajua kwa maana alijua vyote. Alitamalaki nuru ilitua mahali kote, na kila mara alipita watu walimheshimu. Bombo mpaka leo inaumiza watu kichwa. Tutakuja kuidiscuss on day. Namba 11 ni Karibu Duniani. Namba 12 ni Top Chef. Namba 13 ni Confession of a Mad Father. Namba 14 ni Theluji. Namba 15 ni Nobody Step 5. Namba 16 ni Fanani. Namba 17 ni Atia, namba 6. Namba 18 ni Get Better. Namba 19 ni The Last Confession. Namba 20 ni Utalimba Jina Langu. Kwa mashabiki wa Disaster nadhani wameshasikiliza hizi ngoma, na hii albamu unaipata pale ukienda DM kwake kwa shilingi 10,000 kama sio 15,000, sikumbuki vizuri, atakupa maelekezo yote pale. Na si fedha nyingi kwa kupata elimu kubwa kama iliyopo hapa. Kiukweli binafsi mimi mwenyewe elimu hii imenisaidia sana kwenye kujishape kwenye maisha yangu, kwenye harakati za hapa na pale. So that's why I appreciate that knowledge, na natamani kuwafikia watu wengi ili wakue kifika. Nitagusia kidogo hii albamu, lakini tutaenda kwenye track yetu ya Chupa Moja ya Ziada. Albamu hii inamhusu mwanaume au baba, ndio maana inaitwa Figure Father album. Ukiangalia track nyingi hapa amejaribu kuelezea jinsi gani umuhimu wa kuwepo kwa mtu baba kwenye jamii. Kuna track kwa mfano Atia namba 5 ameelezea sana jinsi gani mwanaume anapambania familia, lakini amegusia kwamba sometimes mwanaume anaweza kufanya mistake ambayo ikapelekea kuanguka kwa mwanaume, ambako ni kuanguka kwa jamii, kwa familia na kwa jamii, na sometimes jamii huwa haijali. Utenda kusikiza hiyo track, lakini kuna track ambayo kama Mbuzi amejaribu kuelezea jinsi gani watu tunatakiwa tupendane, tuishi kwa upendo. Najiuliza maana ya upendo nini?
mpaka we na kingi ndo ushe. Au pesa kipindi michango ya sherehe, au mzazi na tamani mtoto uendelee, ndio maana na kulea ili umle. Lakini pia na track ambayo nitagusia chache, kwa mfano Karibu Duniani amejaribu kuelezea kwamba ameipata mtoto, anamwambia Karibu Duniani, njoo duniani ujione, yani ni kama like ameandika article kwa mtoto wake. Lakini pia track namba 12 na hiyo na Top Chef. Top Chef ni track ambayo ukisikiliza kama wewe ni hustler unapata vibe fulani hivi la kuendelea kupambana. Kuna track inaitwa Theruji, kikweli ni track ambayo mimi mwenyewe imenigusa sana. Amejaribu kuelezea madhara ya dawa za kulevya, na amejaribu kuelezea jinsi gani kwamba jamii inatambua au wauzaji wa dawa za kulevya na inawasupport kwa upande mwingine na haijali madhara yake, vitu kama hivyo. Amejaribu kugusia pia kuna watu wengine ambao ni viongozi wakubwa kwenye serikali ambao pia nao wanafahamu kabisa kwamba madawa ya kulevya na wengine ndio wanajihusisha, lakini hawajafikiria kwa mtoto wa mwisho au yule consumer wa mwisho jinsi gani anapata tabu. Track hii imenigusa sana kwa sababu tonka nimekuja Dar es Salaam, nilibahatika kukutana na vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Situation yao sio nzuri na tayari wapo addicted na wanapitia wakati mgumu sana. So tujitahidi kupunguza au kuacha kabisa kufanya biashara alamu ya madawa ya kulevya. So kupitia track namba 14 inaitwa Theruji, amejaribu kuelezea jinsi gani it's not good. Lakini pia Nobody Safe 5, nadhani unaelewa alikusema Nobody Safe. Kuanzia Nobody Safe namba 1 mpaka namba 5 Disaster ni amefanya vizuri, amejaribu kuelezea jinsi gani uwepo wake, yani ushasikia kwa MC wanatisha sana bongo, nilipofika ulifikiria kuhama bongo, logo ni chafu mgongo na mbavu mbombo ni ngafu napotingisha alichonipa mama bongo, kwenye society jinsi gani yani anatikisa jiji. So kuna ngoma inaitwa Fanani, amejaribu kujielezea pia kwamba mwanaume ana hustle, amejaribu kuelezea mambo mengi sana kwamba sometimes kwenye relationship mambo mengi. Nadhani mimi natamani ukaisikilize alafu tutapata muda wa kuelezea moja moja. Lakini pia kuna track inaitwa Hatia namba 6. Hatia namba 6 nadhani ni track ambayo imewachanganya watu wengi sana. Nadhani na mimi nataka muendelee kuchanganyika ili tukija kuichambua kila mtu apate kuelewa kwa undani. Mimi mwenyewe for the first time ilinichanganya sababu undani ni track ambayo amegusa nyeti, same nyeti ambao ni ameelezea kuhusu dini, ameelezea kuhusu pia nadhani ameelezea kuhusu dini, lakini pia ameelezea kuhusu serikali yetu ya Tanzania. So ni same nyeti sana ambazo mtu ni ngumu kuelewa, sababu nadhani tunaelewa jinsi gani kila mtu ana imani yake ya kidini. So ni unavyokuja kutikiswa kwenye kiimani kidogo lazima hata ubongo utikisike. Lakini Disaster Vina aliwahi kuelezea siku moja, nadhani ni Disaster lakini ni na pia wana filosofa wengine waliwahi kuelezea kwamba unavyoona ubongo unapata ugumu kuelewa jambo au unavyoumia, kuna kitu kina break kwenye ubongo ambacho kinakufanya uelewe zaidi. Kwa hiyo pale ndio unavyokuwa. Kwa mfano ukipata taarifa ya jambo fulani likaleta kushtua likakufanya ufikirie sana, pale ndio ubongo unakuwa. So hiyo ni track ambayo tutaipitia. Lakini pia tuende kwenye, kuna hii inaitwa Get Better. Hii ni moja kati ya track ambayo hata mimi binafsi kila siku huwa nikisikiliza napata nguvu, sababu ameongea mambo mengi kwamba hata kama jana hatukupata kesho tutapata. Yani amejaribu kuelezea jinsi gani kwamba natukua. Kwa mfano kuna verse moja inasema kwamba kuwa na furaha wakati hauna kitu ni kweli, kwa sababu hakuna hali inayodumu milele. Yani amejaribu kuelezea kwamba ni sawa kuwa na furaha kwa sababu hakuna hali inayodumu milele. Sasa hivi unaweza kuwa una fedha lakini kesho unaweza kupata fedha. So ni hizo ni hali. So zisikufanye usiwe na furaha. Lakini pia amejaribu kuelezea, kuna ngoma hapa inaitwa The Last Confession, kwa maana kwamba hatotoa tena ile series ya confession. Nimeona kwenye comment moja ya shabiki wa Disaster anasema tunataka kuandamana, tunataka The Confession of Madman Part 2. Mwili wake wa mbuto huku mkiwaza, unapopenda ukubali majuto, nikampiga busu zito kwenye paji la uso, kisha nikatoa visu vikali na nyundo. Jamani, sasa Disaster ameshasema kwamba kwanza alishasema hataki ushauri kwenye Fanani, lakini pia amesema kwamba hii ndio The Last Confession.
na alisema kwamba apendi kupangiwa kwenye mambo yake kwa sababu yeye ni kama mpishi, anatengeneza lepiko, anaandaa chakula, lakini nyinyi ndio mpende mje mle au msile. So unayekuja njoo upate chakula cha ubongo, kama utaki unapita kushoto. Kwa kwenye last confession disaster hapa kidogo katuacha wengi mataa, lakini ni nyimbo ambayo kidogo unahitaji kuumiza kidogo akili, na sitaki kuongelea kwa sababu nataka ukanunue albamu usikilize, sitaki hata kuigusia sababu ni the last confession. Lakini pia ana nyimbo moja ambayo anasema utalimba jicho utalimba jina langu. Kiukweli nyimbo amejaribu kuelezea kwamba siku moja anaweza akafa, mambo ni mengi. Sasa twende kwenye chupa moja ya ziada. Kwanza mimi nimependa uandishi, nimependa sana the way Disaster Vina alivyoandika hii nyimbo. Ameandika vizuri sana sana sana, nampa pongezi. Lakini pia nimependa uandishi kwa maana ya kwamba ni story ambayo, kwanza tunajua Disaster Vina ni a storytelling artist, the best one, naweza niseme among of best hip hop storytelling artist in Tanzania. So amejaribu kuelezea story yake, amejaribu kuipanga katika mfumo ambao unaanza nyuma kwenda mbele, yaani unaanza mbele kwenda kurudi nyuma, nadhani unanielewa hapo. Au Disaster utusaidie, hiyo kitaalamu inaitwaje, lakini mimi najua mimi napenda story, sometimes naweza nisijue kitaalamu inaitwaje, ila inaanzia nyuma kwenda mbele.